Boss, LVG ametumia 200 million na ameshindwa na timu ya Division 1 4-0. Matumaini kwa hii na si Moyes, si Moyes. Tumia jamaa na nguri. Kama wewe ni msee wa Chelsea, Arsenal, Liver ama City, toka nje. Mbaya na huyu jamaa, mkundi ya nyani. Huyu anafokpa kwa uzani. Anatumia 200M na kuna deni ya 350. Anataka nilale njaa miaka kadhaa. Bibi yangu ndio huyo, nywele. Watu wao wanalia njaa, nguo, maji, stima, sijui nini. Aya, niletee mjama hapa. Sahi, ati 200M. Hiyo ni pesa ya faji 10 years anacheza nayo na hata season haijaanza. Boss lakini tunafaa kumpea time. Time? Time una time nyanyako? Lakini alishinda Spain 5-1. Sitaki kujua. Ati, huyo mjama nikimshika hivi. Mungu tusaidia.